Biblia inasema hivi, Waefeso mlango wa 3 mstari wa 17 mpaka wa 18, anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mfahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Unaona kwa mstari jinsi hapo ambavyo Paulo anasema kwa Waefeso, lakini leo anasema na sisi, anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Sema. Wakati wanaendelea kubishana na hii namna hii,
imani uwe na tumaini.